Madhi, uko salama? Niko poa. Imefika niweke kawaida, ugali sukuma. Sawa. Umekuwa salama lakini? Nimekuwa poa. Ah, hiyo ni mzuri. Na natakanga hiyo sasa. Na niaje hapa leo kumetulia, kwani ni saa ngapi? Acha nikuangalilie. Wee, ni saa mbili. Toka, nataka kufunga, toka ndani. Hey, mazi, sutulie buwana. Toka tuende, toka. Kijana toka. Ngoja kidogo mazi buwana, ngoja. Toka. Unajue hii na hii korona, sisi acha chakula. Nachelewa, toka nizima stima, Zama, mimi nakaa mbali, sulale kwako. Hapana, mimi niko na buwana.